Hello, karibuni sana Luhobe channel ujionee mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa. Karibuni sana sana. Leo napenda kuwaletea mishono mizuri ya vitenge. Ni mishono ambayo inavaliwa na kila rika. Ni mishono mizuri sana kama mnavyoiona. Ni mishono ambayo iko simple kabisa, mtu yeyote anaweza kavaa. Inakubalika kuvaa mtu yeyote yule, awe mnene au awe mwembamba. Karibuni sana, kila siku nitakuwa nawasogezea mishono mbalimbali kupitia hii channel. Nitakuwa natoa video mpya kila siku. Cha kufanya tu, wewe unayeangalia hii video, nenda mkono wa kulia, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno, halafu itatokea kengele, bonyeza na ile kengele. Ile kengele itakusaidia kupata taarifa mapema ninapo upload video. Karibuni sana wapenzi, watu wangu wa nguvu, karibuni sana, mienjoy na hii video. Angalia hii video mwanzo hadi mwisho, maki ni video ambayo ni nzuri sana. Nimeiandaa iko vizuri, mishono mizuri sana ambayo kila mwanamke anatamani aivae. Ni mishono ambayo iko vizuri na vitenge vyake ni vizuri sana. Ni vitenge ambavyo ni grade 1. Nawakaribisha sana kwenye hii channel. Karibuni sana sana, endelea kuenjoy unaiangalia hii video, lakini nakuomba unaiangalia hii video, like video, share na kwa wenzako waone vitu vizuri kama hivi. Pia achia comment hapo chini, ushauri, maoni, chochote unachohitaji kunishauri, comment hapo chini, nitakifanyia kazi. Karibuni sana sana, nawapenda sana, tuendelee kuenjoy na video yetu. Hello wapendo wangu wa Luhobe channel, karibuni sana sana kwenye channel yangu. Nawapenda sana, ni siku nyingine tena wapenzi tumekutana, ni siku ambayo tunashukuru Mungu anatulinda. Ni siku nyingine tena wapenzi, nawaletea mishono mizuri sana. Cha kufanya wewe unayeangalia hii video, usahau kulike hii video. Una neno limeandikwa share, bonyeza pale, unazuka share popote pale kwa marafiki na wenyewe akapata kuona video nzuri kama hivi. Pia nakuomba usiache kuweka maoni yako hapo chini, nishauri chochote, maoni yoyote
fanyia kazi. Karibuni sana sana, tunaendelea kutoa video kila siku, tunaendelea kutoa video. Ni video ambazo ni nzuri sana. Kwenye hii channel utaona mishono mbalimbali, mishono ya vitambaa, vitenge pamoja na maguberi. Karibuni sana sana, mnakaribishwa sana kwenye hii channel. Mkono wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno, halafu itatokea kengele, utabonyeza na ile kengele. Ile kengele itakusaidia kupata taarifa mapema endapo tu nikitoa video mpya. Nawapenda sana na nitaendelea kuwapa video mbalimbali za kuhusu fashion. Kwa hiyo jisajilini tu, kuna mambo mazuri mtayaona kupitia hii channel ya LUHOBE. Nawapenda sana, angalia hii video mwanzo hadi mwisho, maki ni video nzuri sana, utaona mishono mizuri sana, ni mishono bomba kabisa, tena ni mishono ambayo iko kwaite kabisa. Karibuni sana, angalia hii video mwanzo mpaka mwisho.